bedula andika magoti Gusling tispon ya kibla Ditni dibla ile genje Inigri murien kadi shock dem Mambeko zina mwok ni mogadha Kanairo governor ni mjamo Lagunya skomo ni makipa Kijana ona sasa very idol My friend umedhavaa ya phone unadhani utafika mbali Wele chafu hata nikiwa na kazi ya mjengo siwezi kuita Penya naangalia watu na sura mbaya ka supu ya kidheri Sayu kwa hapo unatesa na kinyasa bwana. Enda huko usiage. Yeah, nataka kutembea kama night runner.